ngazikokure mabuzulu malanza ikore mabuzu mata pletinye patalo chenje oyi mchisendi ngavana vandu vako mayo ni mwana wazomusoro rimukuru wemukomuno avana kunyanya ndikona nako unaza ichikiro chibiri wa hafuka hoje wenye ene kama ho kiba halo khali khanga ti muzuri sana ba mnamu papa eh oyi nani oh babone ndio huyu sasa huyu ndo nilikuwa nakwambia tumeongea na yeye amesoma amemaliza degree anafanya kazi kwa county hapo naamua nikae na yeye sasa oh sasa sasa wewe ni msichana wangu mkwe kaa upande huu mnamu asonge upande huu eh anaitwa Shifra anaitwa Shifra eh sunaona sasa huyo ni ndugu yako mdogo. Ndio huyo amemanage kuleta bibi kumintroduce. Wewe ile kitu unaweza kumintroduce ni kukula ugali bila mboga. Kama ni kimake nini? Mama hofara kama kwa sababu lemla mwa. Hapana. Wewe ndio unamwona kibio na leo msichana kwa nini? Kwa sababu wewe inafaa huyo ame kwa nyumba tukae na msichana wangu ndani. Anakaa hapo anafanya nini? Sasa kuku inataka kufikieti kwa nyumba na haribu tu nyumba. Sikizeni sasa vizuri. E wewe Chofri unatoka kwa hiyo Simba. Kwa sababu ndugu yako amefika kiwango ya kuoa, wewe bado unachelewa kazi yako, wewe utaoa ugali. Amana, no, arisi arene nini mawasi. Wewe. No, ali yako unachelewa. Eh? Sasa huna lugha, huna pesa, huna sura, utatoa wapi mrembo sasa hivi? Mwanamke, mimi mtoto mrembo kama mimi. Mimi unajua nilikuwa bibi nikiwa na miaka ngapi? 18. Bwana huyu amefika 20, ndio hivi sasa ameoa. Na wewe utaweza kulala uji kila siku na wewe msichana kila siku. Oh, areba kama kwa kamera kwa. Kamera kama ndo bako. Hiyo nyumba utatoka. Hiyo Simba ni yangu, it is my lion. Umesikia? Eh sasa wase. Atoke baba. Mnamo wapo? Sio lako la. Wewe utaenda ujipange kwa nyumba. Unaona hika kitanda nilikuwa nimesikia mnasema kuna kunguni. Mm. Hiyo utasongesha. Eh alafu alikuwa amevunja hiyo kitanda inabidi tuongeze huko misumari ndani hapo. Eh ungonge ndani misumari. Alafu hiyo nyumba kesho tunamwaga ndani hii unga ifukuze kunguni. Makunguni na wewe umeleta mtoto ya wenyewe brown. Shifra. Eh Shifra karibu sana mai. Mama karibu. Kwa wewe usiongelee bibi yangu hivyo. Sawa? Endo utakuta wako muongelee. Unakuta kwa shida haina wasiwasi. Karibu. Unaenda tu kweli. Yaani wala cha msa. Shida kila kuona. Usiku. Umana ino mto ya sanga mawe. Ni mjinga anaitwa Geoffrey na kwa kichwa pia ndani ni free hivyo tu kama jina yake. Mana kupasa chie nguo mita. Jaribu. Nakupasa chie. Unajua umenisoea sana. Nitakwambia hiyo. Umenisoea sana. Kwa nini kwanza? Owa tokai ile sai mhasika mundu mkuruni. Ewe khalasu nje kusuka. Sikini makio mbogenya kupana nikikira wakati ana. Na ana hayaka, anakula ugali na mate. Ewe naona msio kwa hapa hapa. Sasa sai ndio umeoa inataka ndoto. Unaona? Anza ku reason kama mtu mkubwa. Sai anza ku reason ndo ugali pia. Wacha kuongea watu wakubwa. Kwa sababu kwa ofisa hiyo kama inabaki kachucho hasa. Wewe sai utulia papa. Sai sasa iwape mtu olile mgomo. Uko sasa na goma yako. Ndia uko zetu. Beze ore no limuziba daki. E ni rimo ni chi. Yeye ndio sasa ngara kuna ore masani pozana. Wewe ni asara sana. Tunakuwa tumekuletea ile drink yako yenye unapenda. Eh umefanya vizuri sasa na kuchukulia kwa gari yako. Asante sana mtoto wako. Unajua uko na key exactly kama yangu. Na unajua mimi nilifuata babu yangu back to back. Eh. Usijua alifuata watu gani? Mtu kama ndamawe alifuata mama yake. Heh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